Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Misri. Ipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake, na Bwana akabariki andiko. Amen. Bwana abariki andiko. Amen. Neno Mwenyezi Mungu alitenda kwa wana wa Israeli walipokuwa katika mwisho wa utumwa. Neno la Bwana lasema ya kwamba Bwana kanena na Musa akamwambia, nakupa maneno hayo kanene kwa Israeli, maana katika mji wa Misri ambao nakaa, tunaona wanakaa katika taabu, tunaona wanakaa katika mateso, lakini nataka unene na wao kawaambie, wakatoka katika ule mji, wakaingia katika mji huu ambao ni wa Kanaani. Sema haleluya. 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 Basi andiko latuambia ya kwamba Musa kanene na Israeli hao walikuwa ndani ya ule mji ambao ulikuwa mateka, akawaambia kwamba Bwana amenituma mimi ya kwamba nikawaongoze nyinyi, nikawaelekeze mahali atanielezea. Sema amen. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Ni kwamba tulikuwa na pingamizi mingi, ija kwamba Farao aligundua hiyo. Bwana alibadilisha moyo wa Farao, lakini baadaye aligundua, kaona ya kwamba hawa watu wanaenda wapi, lakini Bwana alisimama na wao na akawaongoza wakaingia katika mji wa Kanaani. Sema amen. Amen. Inanena marapo wapendwa ya kwamba asembuli yetu ambayo iko pande hii, mahali mumekanyaga ni mahali Mwenyezi Mungu amewaandalia. Sema amen. Amen. Ndio mji ambao Bwana aliwaahidi muweze kuingia, na ni jina Kanaani region. Mji una matunda, mji una mambo mazuri, mtakaa vizuri na Bwana atasimama na nyinyi. Sema amen. Amen. Baada ya Israeli kuona hayo mambo yote Bwana aliyowatendea, akawaondoa katika mikono ya Farao, akawaongoza hadi wakafika mahala pale. Neno la Bwana lasema walifika mahala pale, wakanyenyekea, wakajenga madhabahu. Walipojenga madhabahu pale, walishukuru kwa kazi ambayo Bwana amewatendea. Kazi ambayo Mwenyezi Mungu amewatendea ni shukrani kwake. Sema amen. Na munaenda kubarikiwa, munaenda kufunguliwa mahala hapa, munaenda kuonekaniwa katika mji huu, munaenda kunona katika mji huu, munaenda kuvuna katika mji huu. Nasema baada ya kuona ile kazi walimshangilia Bwana. Sema amen. Ingia katika mji huu, asemu liko mahali hapa, na neno asema ya kwamba katika mji huo kuna baraka, katika mji huo kuna ushindi, katika mji huo kuna uzima, katika mji huo kuna matunda. Yesu anaenda kuwatenda mema na kuwainua katika jina la Yesu. Tusimame sisi wote. Asante. Elenina, Elenina.